nimekuja kwa kazi hii kuhakikisha kero ambazo mlikaa nazo leo tunazimaliza. Mlihitaji haki yenu, tumewaletea. Mtoto wenu Aweso anapenda kusema wizara inayoahidi na kutenda. Uongo uongo. Aliahidi kuja kuwalipa fidia, ametoa hela hajatoa? Ametoa. Huyo ndo Aweso ambaye nyinyi mmetupa sisi. Naitwa Mhandisi Upendo Mali Rugongo, meneja wa Ruasa mkoa wa Tanga. Leo tumekuwepo Handeni kwa siku ya pili kwa ajili ya kuhakikisha wananchi ambao walikuwa na maeneo yao katika eneo la ujenzi la bwawa la Kwemkambala wanalipwa fedha zao. Tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri na fedha zile jumla ya milioni 60.6 zimelipwa, na wananchi wameshukuru sana serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kuhakikisha kwamba fedha zile zimelipwa na wao waweze kufanya shughuli zao zingine za kiuchumi na kuachia maeneo yao. Ndugu zangu wananchi pamoja na viongozi wenzangu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia viongozi wetu wa wizara. Naibu Waziri akiwa hapa, tunashirikiana naye kwa ukaribu sana, na kule bungeni mimi ni mmoja kati ya wabunge wa tukutu. Ninapokuja swala la kuwasemea wananchi ambao wamenichagua. Lakini viongozi wa wizara hii wamekuwa ni wasikivu sana kwangu. Ninapowawakilisheni ninyi wananchi wa Handeni mjini, viongozi hawa akiwemo Naibu Waziri hapa na Waziri Aweso, Katibu Mkuu Sanga na timu yao yote wamekuwa ni wasikivu sana kwetu. Hata pale ambapo pamekuwa hapana njia, bado wamejaribu kutafuta njia kwa ajili yetu.